Ninawasalimieni tena nyie ote katika jina litukufu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jamani, hamjamboni? Apostle Augustine Ngirabatware wa kanisa la Matendo ya Roho Mtakatifu, ambaye ninafurahi tena siku ya leo kuwaleteeni habari njema, habari nzuri kutoka kwa Mungu mwenyewe, habari kutoka mbinguni. Rafiki yangu, hapa duniani mambo mabaya, habari mbaya, mahali unakokwenda kwa tunasikia habari mbaya, lakini leo ninakwambia kuna habari njema inayokuja kwako. Haimaanishi habari ulizosikia jana, haimaanishi ni habari gani ulizozisikia hata dakika fulani zilizopita. Mimi ninakuletea habari ambayo iko nzuri sana kuliko habari zote ulizowahi kuisikiliza. Tunakwenda kuisikia neno la Bwana, na Mungu siku ya leo amenipa habari njema kwako ambayo hakika inakwenda kubadilisha maisha yako, kwa sababu siku ya leo tunakwenda kuomba. Leo ni siku ya maombi, na maombi yetu ni maombi ya ufungulifu, na ni maombi ya kurudishwa kwa hali yetu ya kwanza, na hali ya kurudishiwa vyetu vilivyokuwa vimeibiwa ama vimetekwa nyara. Ni habari ya kuchekesha. Lazima utacheka, kwa sababu ninakuletea maisha mapya, ninakuletea kitu ambacho kweli na wewe utafurahia. Tunakwenda kusoma katika katika kitabu cha Kutoka, sura ni ya 5. Acha kwanza tusome Ezekieli 16 mstari wa 55. Ezekieli sura ya 16 mstari wa 55. Kwa sababu sipendi kuwa nafanya video ndefu sana, lakini ninapenda wewe mahali ambapo uko uwe unaweza kuisikiliza hii ujumbe yote na uimalize. Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Ezekiel sura ni ya 16 mstari 55. Tunakwenda kusoma, na Biblia inasema hivi. Mstari wa 55, Biblia inasema hivi: na maumbo yako Sodoma na binti zake watarudia hali yao ya kwanza. Watarudia katika hali yao ya kwanza, na Samaria na binti zake watarudia hali yao ya kwanza, na wewe na binti zako mutarudia hali yenu ya kwanza. Habari ambayo sitafananisha na habari nyingine yoyote. Sijui wewe ukunapitia hali gani, lakini Mungu yeye mwenyewe anaijua. Hakuna kitu ambacho kinampita Mungu. Anajua, anakuelewa vizuri. Sitakuuliza hata kama uko na shida, kwa sababu Mungu aliyenipa habari hii, ujumbe huyu, yeye mwenyewe anajua ya kuwa kuna shida fulani ambayo yeye anataka kuja kukuondoa ndani, na anataka kukurudishia hali yako ya kwanza. Rafiki yangu, labda tutaniuliza hali yangu ya kwanza unaijuaje? Ninaijua kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26, Mungu alisema tukaumbe binadamu katika uso wetu na mfano wetu. Hiyo ndiyo habari yako ya kwanza. Haimaanishi siku ya leo, haimaanishi hata kama mwenyewe unajitusi, kama wewe mwenyewe unajilaani, kama wewe mwenyewe kabisa unasema kwa nini nimezaliwa, kwa nini nilikuwa hapa, mimi ni nini, ama unajitema mate, unajitazama kwa kioo, unajitazama mate.
Rafiki yangu, leo nataka kuambia haimaanishi ni hali gani ambayo uko nayo. Watu wanapokutazama wanatema chini, watu wanapokutazama wanatazama pekeni, watu wanapokuona wanakimbia, unapopigia watu simu wanakukata. Unapotembea unaona watu wote wanataka kukutazama kwa sababu hali yako mbaya sana. Lakini siku ya leo, Bwana anasema nilipita nikakuona wewe huku unakufa ndani ya damu yako, lakini nikasema usife, lakini mimi nataka uwepo. Haleluya. Bwana anakwambia hata kama huku nakufa ndani ya damu yako, hata kama watu wanakutema mate, hata kama wewe mwenyewe unataka kujiua, kujinyonga, Bwana anasema usifanye hivyo. Leo ninakuja kukutembelea na leo ninakuja kubadilisha maisha yako. Rafiki yangu, hiyo ndio habari njema ambayo ninakuletea. Apostle Augustine Ngirabatware wa kanisa la Matendo ya Roho Mtakatifu, ninakuletea habari hiyo kutoka kwa Mungu, na ninataka kukuambia vile ulivyo sasa hivi sio hivi utakuwepo wakati utakavyokuwa wakati tutamaliza hii mahubiri, kwa sababu ni maombi ambayo yanakwenda kubadilisha maisha yako. Tunakwenda kuelewa ya kuwa hata acha tusome katika kitabu cha Kutoka sura ya 5. Nitakwenda kusema kwa maneno yangu. Biblia inasema ya kuwa Mungu alimwambia Musa na Aaron, akamwambia enendeni kwa Farao na mumwambie, sikia kile Bwana anavyosema. Anasema achilia watu wake waende wakamtumikie, ama waende wakamfanyie sikukuu katika desert, jangwani. Biblia inasema walipomwambia yeye Farao, akasema huo Bwana wenu mnasema ni nani? Akamwambia muende mumwambie, mimi ni Farao na wajeshi wangu na watu wangu wa Misri, sisi ndio wenye nguvu, sisi ndio tunachosema tunakifanya, na hakuna anayeweza kutupokonya mikononi mwetu yule ambaye tumeshika ama kile ambacho tunashika. Sikia hali hiyo. Sijui na wewe ni nani ambaye amekushika. Sijui ni nani ambaye amekunyang'anya afya yako. Sijui ni nani ambaye amenyang'anya business yako. Sijui ni nani ambaye amechukua akili yako shuleni, hata watoto wako. Sijui ni nani amewaiba akili yao. Sijui ni nani ambaye amekuiba mke ama bwana, ama ambaye iko anavunja ndoa yako. Sijui ni nani ambayo iko na kanisa yako ameishika mikononi mwako. Lakini siku ya leo ninakwambia usilie rafiki yangu. Hata Farao alisema yeye amefunga watoto wa Israeli na hakuna anayeweza kuwatoa mikononi mwake. Lakini habari unayoijua ni kwamba hata kama yeye Farao alikuwa amekataa, lakini watoto wa Misri baadaye wakaja wakatolewa mikononi mwa Farao, wakaja wakatolewa mikononi mwa Misri, na wakawa nchi tajiri, wakawa nchi yao wenyewe, wakatoka katika utumwani, wakawa nchi ambayo ina uhuru. Haleluya! Ninakuombea siku ya leo, sijui unapitia nini, lakini kabla sijaendelea, ninapenda nikuombee. Nataka nikuambie ya kuwa wewe mwenyewe haufurahie maisha ambayo unaishi. Ninakuombea siku ya leo iwe ndiyo mwisho utakayeona adui zako. Siku ya leo ndiyo siku ya mwisho ambaye utakuwa mtumwa. Napenda nikuambie, leo ndiyo siku ya mwisho ambayo utakuwa mgonjwa. Leo ndiyo siku ya mwisho ambayo utakwenda ambayo utaombaomba. Lakini
nataka nikwambie, baada ya siku ya leo ni maisha marefu, maisha matamu, maisha ya hali ya juu. Haleluya! Muradi tu wewe utakuwa na imani. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, Biblia inasema watoto wa Israeli, watoto wa Israeli wakajikuta katika nchi ngeni, wakajikuta katika nchi ya Misri. Ninaposema katika nchi ngeni tena ya Misri, ujue ni kwamba ni katika utumwani na katika maisha mabaya ambayo haiwezi hata kumtakia adui wako. Maisha mabaya ambayo hataki hata kuyaona anayotendeka kwa mtu mwingine. Biblia inasema Mungu aliita nchi ya Israeli, akawafanya watoto wake, akasema mtakuwa watoto wangu na mimi nitakuwa baba yenu. Nyie ni watu wangu, mimi ni Mungu wenu. Amen. Hiyo ndiyo ilikuwa ni makubaliano ambayo Mungu amefanya pamoja na Abrahamu. Tunamtumikia Mungu ambaye yu hai, na tunamtumikia Mungu ambaye huwa anafanya agano na watu. Na Biblia inasema katika Mathayo 24 mstari wa 35, mbingu na dunia vitatoweka, lakini neno la Mungu halitatoweka. Rafiki yangu, chochote Mungu amesema uandike, uweke katika moyo wako, na ujue kuwa Mungu atafanya. Hata ukisahau, lakini Mungu yeye mwenyewe hatasahau. Amen. Kwa hivyo sasa ikakuwa ni agano hili, ikakuwa Mungu iko na watu wake na ambao amewaahidi kuwatendea maajabu. Biblia inasema katika familia ya Yakobo ambayo ndiyo Israeli, Biblia inasema kukakuwa kitu ambacho si cha kawaida, ambacho baadaye kilileta watu wa Mungu kuteseka. Rafiki yangu, sijui ni maisha gani kunapitia sasa hivi, sijui hata kama ulijaribu kutafuta kwa nini wewe unateseka, lakini acha nikwambie, kuna sababu ya mateso yako, kuna sababu ambayo hata mwenyewe unajilaani, kuna sababu ambayo na wewe unasema hata mimi sijui kuishi, haina manufaa yoyote. Kuna sababu ambayo baadaye wewe ulienda ukaanguka kuwa mtumwa ndani ya nchi ya wengine, kuwa mtumwa ndani ya ufalme wa Shetani, kuwa utumwa wa ulevi, kuwa utumwa wa usharati, kuwa utumwa wa umaskini. Kuna sababu, rafiki yangu. Hata kama Mungu amesema utabarikiwa, hata kama Mungu anasema nimeumba mtu aweze kutawala vitu vyangu vyote, lakini mtu akawa sasa ndiye iko adui au ya vitu vyote na watu wote wakamchukia, hata dunia yenyewe, ardhi ikakuchukia. Kwa nini? Biblia inasema katika hii familia ya Yakobo, Biblia inasema Yakobo akampenda Yusufu. Yusufu alipopendwa na baba yake, Biblia inasema ndugu zake wakamchukia huyu Yusufu, wakamfanya nini? Wakamuuzisha mpaka anaanguka katika nchi ya wapi? Ya Misri. Je, ambaye angebakia pamoja na baba yake na watu wa familia yake wakawa wana enjoy ahadi za Mungu, lakini ndani ya hiyo nyumba kukatokea chuki, kukatokea wivu, na hiyo chuki na wivu ikawapeleka ndani ya nchi ya wapi? Ya Misri. Napenda nikwambie, hata nikikutuma kidole, kuna sababu ambayo maisha yako iko hivyo. Si Mungu alivitaka, lakini ni wewe, kwa sababu Biblia inasema ya kuwa dhambi mshahara wake ni mauti. Unapotenda dhambi lazima utakula machungu ya dhambi. Mpaka hata Mungu akaviona, akamuonesha Yusufu.
Yusuf akamwambia, mimi niko naona hata kama mnanichukia, lakini nawaona mkiniinamia. Ninatangazia adui zako, ninatangazia wachawi wako, natangazia mipango yote ya shetani. Hata kama wanakuchukia, lakini siku inakuja, si mbali, adui zako wanakwenda kukuinamia. Wale ambao walikuwa wanakukwepa wanakwenda kukutafuta ili waweze kufanya urafiki na wewe. Ninataka kukwambia, Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako na hautaamini kama ni wewe. Mungu anasema adui zako watakutafuta, sio wewe utawatafuta. Ninakwenda kukwambia, hautaombaomba tena, hautakwenda kwa watu wakulazime pesa ndio watakuja kwako. Haleluya! Kwa sababu Mungu anaambia adui zako ya kuwa mambo yanakwenda kufanya nini? Yanakwenda kubadilika. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maisha yako hata leo uko unayaona, uko unalia, lakini maisha yako yanakwenda kubadilika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.